Lakini mjomba, hicho nacho kifanya sio poa kabisa. Maisha ya kuwa mbisa. Kwa usije ukanishauri shofobi kwenye maisha yangu. Sijuna leo. Maisha yangu mimi. Mjomba, ulevi siku zote katika maisha, hauwezi kukufikisha popote. Mgomba, nimekomba uninunulie mimi. Wewe naishi wangu, kwa usije ukaniendelesha mimi maisha yangu. Nakupukuri. Mimi nakupukuri. Ndiye kubishana na mimi. Nataka nikurudi. Kosha ngoja usajifu. Maisha yangu mimi. Leo ni siku ya pili, mjomba bado hajarudi nyumbani.
Sijui kesho itakuwaje. Naumia sana. Ni watu wanalala mpaka sasa hivi alafu wanadaiwa. Mjomba. Oa mpangaji. Nakuja. Nagonga vidole mpaka vinaungua. Kwa bwana ina asubuhi yote hii kashikashi zote za nini hizo mzee? Asubuhi yote kitumbo wazi umetoka ushakula umeshiba unapata shaki. Ah, ndio naamka sasa hivi. Unajua kama unadaiwa? Ni kweli tunadaiwa lakini si babako ndo anayetudai. Kama baba yangu si mimi mwanae. Kwani wewe ulitupangisha ni babako alitupangisha? Kapangisha baba yangu. Kwanza hebu njoo kwanza naona kama anaitaita ujeuri. Hamna cha kuvaa viatu wala cha kunini. Mlango wenyewe unafunga. Hapo tajua hapa namna gani ya kufanyana. Haya hebu niambie mashauri yako. Kodi hapa anayetakiwa kuja kudai ni babako. Sasa nashangaa kwa wewe. Utaniambia mimi. Nije nikudai wewe mjomba wako lakini nimekukuta wewe. Kwa hiyo nakudai wewe. Mimi nadhani muone hapa babako ndo aje kutudai kodi yake. Sio wewe kwa sababu aliyokupangisha ni babako, sio wewe. Huo ujeuri na ukaidi. Mjomba wako kwanza yuko wapi? Mjomba wangu toka juzi hajarudi. Wewe unakula nini huko hizo siku mbili? Juzi, jana na leo asubuhi. Aishi hivyo hivyo kibishi. Uwezi kubishia njaa. Njaa impendezi mtu kama suti, wala nguo, gauni, dela, kijola. Oh, unapendeza, unanawili, ndevu zinakuota, nywele juu umechana, yani unaonekana umeshiba. Mwenye njaa kama mimi, unaona mizozo ninayoileta? Mimi nina njaa. Nataka kodi ya miezi mitano ndio nichoagizwa hapa. Basi ina shida. Mjomba kuli mimi nitamwambia kwamba wewe mwenye nyumba kamtuma yule mwanae Maimbo. Haja kupata kodi yake miezi mitano yote tunadaiwa. Usitie huruma kesa nimekunja hii ngumu kaona ni kwamba ndio inakuja. Mimi sikupigi, mimi hapa nataka hela. Ndio nilichoagizwa na baba yangu. Nenda pale kwa mjomba wake kaombe hela ya kodi miezi mitano. Yaani mwezi ukiisha leo tarehe 28. Mwezi ukiisha na kwa mwezi wa 5 unaanza tarehe 1 ya 6. Miezi 6 mmekaa bure. Unajua mimi nalala wapi? Hiki chumba sikitaki mimi unafikiri? Basi haina shida wewe kamwambie mzee wako kwamba sijamkuta mjomba wake ila nimemkuta mpwa wake. Kwa akija mimi mjomba wangu namuelekeza kwamba mzee mwenye nyumba akamtuma mwanae kwamba anataka kodi yake. Vizuri unaongea vizuri, unaongea vizuri kwa na mimi unaongea vizuri tu. Hakuna shida wewe hata usijali. Ni wape miezi mingapi? Huu mwezi wa 5 unaisha. Utakaoanza ni wa 6. Alafu unaniambia nisubiri. Nisubiri nini? Ndio mjomba wangu na yule ni mlevi ku sijajua hela tutawapatia muda gani. Ku kaa hata mwezi mmoja hivi. Kwa sijajua hata wapenya narudi lini. Kesho kutwa narudi. Yaani leo kesho nawaacha. Kesho kutwa nikirudi hapa nataka hiyo pesa iwepo hapa mlangoni. Niondoke nayo 150,000. Na kama mtaongeza mwezi ujao ni 180,000 mpaka mwezi wa 6. Najua hamna pa kwenda. Mimi naenda kumwambia baba yangu. Hiyo kesho kutwa nisipoikuta hiyo hela hapa awafukuze. Basi haina shida. Mjomba akija ndamweleza. Napogeuza hiki kisogo. Napoondoka nikirudi ni hela. Basi hivyo vyombo nje. Sina mashauri. Mwenyewe unanijua sichekeshi. Mimi mchekelea. 32 minjino hii. Ukiondoka kwako mimi ndo nafurahi. Chumba hichi nije nichukue. Mimi naenda kumwambia baba kila kitu mchoniambia. Mjomba yupo siku mbili, lakini wewe unakuona unakula, unanawili, unamelemeta. Ingia ndani. Nachukulia poa au sio? Chukulia hivyo poa. Ingia ndani.
Unaingia ndani unaita jeuri. Nitakuchomoa huko wewe. Aiteta ujinga. Nataka hela yangu. Japokuwa ni ya baba ameniagiza. Ah wewe nenda wewe utanifanya nini mimi wewe? Kesho kutwa si utajua wewe ongelea huko ndani. Mangaiko. Ya yeah, mjomba wangu. Unajua natafuta kazi, kazi nyingi ndio hivyo ngumu. Oh, lazima niwai, naweza nikapata issue yote kule na kuenda. Mjomba naona jana sijui nilichelewa kurudi sababu nilikuwa nimelala. Ndio. Ila jana asubuhi mida saa 2 hivi, mwenye nyumba alimtuma mwanae kuja kudai hela yake ya kodi. Na unadhani tumefikisha miezi 5 bila kulipa kodi kama nakumbuka, sijui. Sababu ulikuja rudi siku 2 mimi nikasema basi mjomba akirudi nitamwambia lakini jana ulipofika mimi nilikuwa nimelala. Kwao ndo sasa hivi nimekumbuka. Kuita hapa nikuelekeze kwamba ipo hicho nipo hivi. Jana alikuja mwenye nyumba. Ah alimtuma mwanae yule wa kiume. Yule Maimbo. Ni jina la tena mtaga mtumishi. Da? Na alikwambia nini? Wanataka kodi yao bila kodi si basi watakuja kuchukua zako. Nasikia mjomba wangu. Issue ya kodi. Wewe usiangaike wala nini, sawa? Akija tena siku nyingine. Mwambie akutane na mimi. Na mimi nikikutana naye nitamuelekeza tu hali ya sasa iliyokuepo. Wewe mwenyewe unaona maisha yalikuwa magumu. Wanakuja kila siku kunizingua mimi hapa. Mjomba wako atupe kodi sijui nini tutawafukuza hapa. Sasa mimi nashindwa, kuna labda mimi nashindwa nitafanyaje sasa? Mjomba. Siku nyingine ukiona kwamba wanakuja, funga mlango, nenda kala kazurule tu. Sawa. Sasa wakitufukuza hapa, wakakuona katufukuza, wewe mwenyewe unajua mwanae jinsi alivyo. Anapiga kelele sana. Utaishi wapi? Na kweli sawa tunadaiwa miezi 5 na wanatuvumilia. Ela tu na mjomba. Kwa tubaki tuishi hivyo hivyo. Na ipo siku Mungu ataweza katusaidia tukawa na maisha mazuri. Kwa hiyo naomba mjomba, vumilia kwa kila kinachotendeka. Mjomba mimi nimekuelewa. Lakini mjomba, wewe ungekuwa toka kazini unapitia nyumbani moja kwa moja. Mimi nadhani kodi tungeshalipa. Sio unapitia huko kwa sijui vilabuni huko unatoka unakunywa pombe hiyo issue. Shut up. Hizo issue ya kulewa. Bora uniache, sawa? Mjomba wangu, nakuheshimu, tunaheshimiana. Ishu ya kulewa niache mimi mwenyewe. Unajua ninavyoenda kulewa ananinunulia nani? Au hata nikinunua, unajua ile napata wapi? Kwa mimi kichwani nina vitu vingi sana mjomba wangu. Ishu ya kodi, tuombe Mungu. Nishakuelekeza. Mwenye nyumba akija au mtoto wake akija, wewe ondoka funga mlango. Akija akuta asikuta hata mtu hapa. Mwenelewa mjomba wangu? Kwa ukiendelea kunijibu masuala ya kulewa sijui ya ulevi, tutagombana mjomba wangu. Mwenelewa? Nini wakuelewa mjomba? Ngoja basi mimi niwai basi. Sawa basi haina shida. Mjomba uniachie tabu kwa msosi mimi. Nah. Sasa mjomba wangu. Basi ngoja niende kwanza. Naweza nikapata hata ajira yote na hapa ninavyozidi kukaa nazidi kukosa nafasi. Kwa hiyo ngoja niende nikirudi naweza nikakuachia hata 1000 2000. Lakini kwa sasa hivi mjomba wangu mimi sina, umeelewa? Asa ina shida. Ya po. Kwa balai basi. Naya. Tena leo nimekuja. Mazingira machafu, kumekaa ovyo ovyo, masufuria. Hawa nakula.
Afu kodi yangu hataki kunilipa. Takula lakini kodi yangu inakuwa cheche. Ya, mmefunga na Magufuli. Ina maana mmekimbia wote. Hawa hawana heshima. Baba ameniagiza kwao, lakini wao wanaheshimu. Hawa mimi nitawafuata tu, nitawapata. Mjomba kwenye kilabu cha pombe kwa Mama Dimo. Yule mwingine kijiweni Green Apple, wote hawa nitawapata. Haiwezekani mazingira machafu kama hivi. Machupa chupa yote. Kama humu wanaishi mateja, si wanakula nini yani? Japokuwa niona masufuria ugali, lakini wanaishi maisha ya namna gani pachafu? Anta wapata tu. Mjomba, unalewa tunakudai kodi, mimi na baba yangu tunakudai kodi, tumekupangisha miezi mitano imepita. Bado mmoja tu tarehe moja kesho kutwa unaingia sita. Wewe unalewa unachukulia poa. Mimi mtoto mwenye nyumba, simejitambulisha mbele yako. Wewe mwizi. Wewe unijui mimi? Wewe mwizi. Mbona mimi nakujua? Wewe mwizi. Mimi sio mwizi mjomba. Unataka kuniibia mimi umeshindwa. Nikuibia na nini wewe mlevi? Wewe unaniita mimi mwizi? Naenda kumwambia baba. Bajiani. Naenda kumwambia baba kodi ninayokudai iongezeke maradufu. Mwambie kabisa Maimbo. Alokupangisha mwambie Maimbo. Amekuja na nimemwitia mwizi na mimi namwambia amenitia mwizi uliompangisha yani naenda kuwachonganisha. Wewe mwizi bwana hebu toka. Unataka kuniibia mimi? Hizo si pombe. Hii pombe usiibe. Nenda katafute. Wewe hiyo ni pombe tumepata hapo. Unataka kuniibia mimi? Wewe mwizi mimi. Hey, naisha, hey. Unataka nichukue mpaka niumie?